Acha kukiri udhaifu. Hilo sio fungu lako. Wachie wapagani waseme, lakini sisi hatutakufa. Biblia inasema bali tutaishi kwa sababu ziko kazi za kushuhudia. Sema amen. Wengi hapa kama sio Bwana mungekuwa mmekufa. Hata hivi ninavyoongea kuna watu wako kwa mganga wanaloga wewe ufe. Lakini pole yao kwa sababu umekanyaga kwenye mkutano. Hebu piga kelele sema atakufa baba yake. Ufe afe ndugu yake. Sisi tunaendelea na maisha. Sema amen. Hakuna kukiri kifo. Ndio sababu hata Yesu mwenyewe akifika sehemu mtu amekufa anasikia vibaya. Anasema upaswi kufa. Lazaro amekaa pale. Siku ya kwanza amekaa kaburini. Siku ya pili amekaa kaburini. Siku ya tatu watu wamekata tamaa. Wakasema yaani tunamshangaa Yesu. Alisema kana mpenda sana Lazaro. Hadi leo amesikia kabisa Lazaro amekufa. Hata kuja haji. Kumbe ni mwanaume linapiga kasi. Linasema ngoja siku zisoke. Inalipendaga ni Yesu. Kuna wakati linanyamaza kimya ili wapambe na wambea waongee. Kuna wakati Yesu ananyamaza ili wanaojifanya mashankupe waongee. Maisha yako. By the way tuliokoka Biblia inasema fedha na dhahabu mnayotafuta kuichimba huko ni mali ya baba. Mtu kutumia cha baba yake kuna ubaya. Hela iwe juu yako kwa jina la Yesu. Amina. Nasema hivi kama hela ilikuwa inapita kushoto inyoshe uelekeo wako katika jina la Yesu. Yesu akamwangalia Lazaro hivi akasema miguu imefunguliwa, mikono imefunguliwa. Lakini akimwangalia haoni sura yake. Kwa nini? Kwa sababu usoni Biblia inasema Lazaro amepigwa leso. Haonekani. Hapa ndio patamu. Mudada unaweza ukaoga ujipake mafuta ya mgando na ya kunukia na ya maji na ya roshe. Kama wewe kupiga leso usoni mwanawe sahau kuonekana. Sahau ndoa. Umegongwa leso amazing. Sawa. Tena afadhali upate zile za vitambaa zinaangaza. Labda umepigwa hii ya kitaulo. Pigwa guleso kwa kitaulo mwanawane usoni. Unajikoki, unavaa viatu vya mnyunyumio, unabadilisha na tumwendo. Jibi, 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 jibi. Hamuna. Hakuna kitu. Huonekani umepigwa leso. Yesu anaangalia hivi, anaona Lazaro wamemfunga leso. Haonekani. Toa amri moja. Sema fungua hiyo leso. Alafu akakamata ile leso kichwani. Wakamfungua Yesu anamwangalia Lazaro. Sema unajisikiaje hapo mwanangu? Lazaro akamwambia hapa mwanangu fresh. Akamwambia hiyo ndio ngoma inatakiwa. Akamwambia cheki huko naona raia. Akageuka akaona waliokuwa wanamfunga kamba. Akasema niaje wana? Mlinipiga kamba mkajua ndio mtolee uombe nimerejea mpaka geni. Haleluya. Akadunda akamwambia nimerudi tena. Natangaza juu ya maisha yako. Waliokufunga kamba wote tunawatangazia tunarejea tena kwa nguvu nyingine. Yes. Unarejea tena kwa nguvu nyingine katika jina la Sema amen. Amen. Popote walipozania utakufa ndipo unaenda kuinukia. Ndio. Mtego waliokutegea ili unase wao wataanza kunasa kabla yako. Yes. Mashimo waliokuchimbia kabla hujatumbukia watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Ndio. Sijui nasema na watu wangapi wangemshangilia Yesu walioko hapa. Yes. Thank you Jesus. Kila mtu aliyekaa simame. Kila mtu aliyekaa simame. Najisikia neema ya kumwomba. Ona Roho Mtakatifu akikutoa kwenye makaburi waliokuchimbia. Pale kwenye maagano walipokuweka Bwana na kutoa. Thank you Jesus. Sante Roho Mtakatifu. Sante Yesu Kristo kwa ajili ya watoto wako. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninatamka kwenye madhabahu hii ya kwamba kila aliyeinua mikono yake juu Jehova
tunaye kutumikia leo ukafungue kila kifungo juu ya maisha yake, kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo alichofungwa nacho, ninatamka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho za kichawi, roho za kichawi, roho za kichawi, roho za mapepo, roho za mapepo, roho za mapepo, roho za majini, roho za majini, roho za majini, ninaita moto katika jina la Yesu, ninakukemea katika jina la Yesu. Yes. Hautaishi juu ya mtoto huyu. Yes. Hautaishi. Hebu piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimefunguliwa. Nimefunguliwa. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nimeponywa. Nimeponywa. Alafu mpigie Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Nisikilize kitu. Nisikilize wewe ulioko hapa. Ninajua Mungu yupo kazini juu ya maisha yako. Haijalishi ni kifungo gani walifunga maisha yako, leo kimeisha. Leo uko huru. Natamani nizungumze na wewe ulioko hapa ambaye umempokea Yesu. Wewe uliookoka huko mahali, natamani nizungumze na wewe. Sababu najua sitapata nafasi nzuri ya kuzungumza na wewe kama hii. Lakini kwa sababu hatuwezi kuongelea hapa nje, natamani tuongelee hapo ndani kanisa.